Niko bwana, baadaye naomba usizingue kabisa, usizingue kabisa. Kama itashindikana uniambie mapema. Nishakwambia leo nataka tukamuke. Sio tufike kule tena club, unaenda kucheza na watu wengine, tutagombana kule kule. Sio tucheze na watu wengine baby. Sio unajua bala langu. Lakini kama nilivyokuambia tukifika kule bwana, sio tena naweza kupita pipi kunywa kunywa mipombe kibao kunifilisi. Mimi sina tamaa kule, mimi naenda na 2000 tu, bia moja na kutosha. Mimi leo nataka kwenda mimi na club kazuke, lakini sikuzie tamaa tamaa kwa mipombe mingi ni kunaendesha. Bia. Hey jamani. Bia mimi. Wewe Aisha. Mtoto mdogo. Wewe Aisha. Nisikilizie hapa wanakuja. Waisha. Waisha. Wewe Aisha. Aisha, Aisha. Aisha, wewe uko wapi Aisha? Mwekata sana nusu tena. Sasa mbeka na demu pale. Ni Aisha wala mademu mwingine hapo. Ni bonda. Aisha damu ni mkuu. Unataka nini? Sasa sikuzi. Sikiza ngombe kaka. Kama unataka nikupe namba yangu ya simu nipe 10,000. Namba 10,000. Hivi ngoja kuuliza kitu kimoja. Tukija kupanga tukutane uso utataka milioni wewe. Wewe unataka nini? Nimekwambia unataka namba yangu. Namba zimo 10 na maana kila namba moja ni shilingi. Kapotea mtoto wa shangazi na mwelekeza yake. Sasa sikuzi. Mimi sio mtoto wa shangazi yake. Huyu kaka kanipata hapa anataka namba yangu ya simu. Nikamwambia nipe 10,000 ndio anaanza na namba yake. Jamani mtongo, huyu mwanamke ana fit na huyo. Anataka kukubanisha. Ndio na macho, umeniomba namba nikwambia nipe 10,000 umeshindwa. Mimi nikwambia namba wewe. Kama una hela kwenda kwa mtongo. Mimi mtu mfanye nywele kama nikiapoza hivi. Mimi tena kukana mwanamke hapa. Hela una umaya. Tena kunielewa. Jongo sio sikia maneno yako. Unataka kusema maneno yako ndio ndio na kujua. Sawa bwana.